Msanii wa muziki anayefahamika kwa jina la MBOSO all the way from WCB ameonyesha upendo kwa shabiki yake aliyevaa jezi iliyoandikwa jina lake, na akasema kwamba huyu shabiki amekutana naye mara kadhaa lakini hakupata nafasi ya kumsurprise au kumpa chochote kile kwa ajili ya kuonesha upendo kwa mwezi huu mtukufu Ramadhani. Lakini pia ni utaratibu kwa wasanii wengi au watu maarufu wengi kuona mashabiki zao na kuwasaidia chochote kile ambacho wamewiwa kuwasaidia. Sasa MBOSO hapa baada ya kumuona shabiki huyo ikabidi asogee karibu yake, akafungua kioo na kumuita ili aweze kuja apige naye story. Kijana akazidi kujieleza nini tumeona hapo, lakini imekuwa ni good time kwa kijana huyo kwa sababu ameonyesha kumkubali MBOSO, lakini pia MBOSO ameappreciate what the love kutoka kwa kijana huyo. So MBOSO akaingia kwenye wallet yake, akatoa kiasi cha mpunga, kiasi cha pesa na kumkabidhi kijana huyo ambaye ni shabiki yake. So imekuwa ni love ya kutosha sana, lakini pia kijana atakuwa amefurahi kwa kile kitu ambacho amefanyiwa na MBOSO. Inaweza pia ikawa history kwa sababu ya kukutana na yule mtu ambaye unampenda siku zote, na kijana alienda mbali sana na kusema kwamba amekuwa akimuota MBOSO. So siku ya leo amemwona live, lakini pia ameweza kukutana naye na kumpa kile kidogo alichojaliwa. So huu ni upendo ambao watu maarufu lakini pia mastaa mbalimbali wamekuwa wakionyesha mashabiki zao, lakini pia imekuwa tofauti kwa sababu watu wengine wamekuwa wakionyesha upendo hawarudishi chochote kwa wale watu ambao wanawakubali. So huyo ndo MBOSO. Utuambie na wewe hapa, hivi ni star gani ambaye pia ulimuona akishare upendo au kiasi kidogo alichobarikiwa kwa yule mtu ambaye anamkubali siku zote au shabiki yake? Dondosha comment yako hapo, tuambie hivyo. Ni star yupi ambaye ulishawahi kuona alimpatia zawadi au alikutana na mtu ambaye anampenda sana au shabiki yake alikutana naye vizuri? Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Ematrice, nikwambie tu endelea kutazama hii video ikimuonesha huyu kijana aliyekutana na MBOSO siku ya leo na alivyokuwa anaongea naye, waliongea nini na MBOSO alikuwa anamwambia nini. Endelea kuangalia hii video, alafu baada ya kumaliza dondosha comment, utakuwa umetisha kinoma noma.